Hello, mambo vipi? Karibu tupike cupcake hizi. Ni nzuri, rahisi na ni tamu sana. Mahitaji yetu ni kama hayo kwenye video. Nitaandika vipimo kwa chini, kwa hiyo kuwa na mimi sambamba hadi mwisho wa video hii. Utaanza kwa kukoroga yai moja. Unaweza kutumia la kienyeji au la kisasa. Utakoroga vizuri yai lako. Na baada ya hapo tunaenda kuongeza sukari. Ni kikombe kimoja cha robo tatu, 1/3. Kisha utachanganya hadi pale sukari itakapoyeyuka. Tunaenda kutia mafuta robo kikombe, ni mafuta ya alizeti. Utakoroga na kutia maziwa, ni robo kikombe. Utachanganya vizuri. Kisha tunaenda kutumia unga kikombe kimoja. Unga utaweka kidogo kidogo, usiweke wote kwa pamoja. Utaweka kidogo kidogo ukoroge. Kama unapenda video hii naomba ubonyeze like, usubscribe kama ni mgeni, pia usahau kushare video hii. Utaendelea kukoroga kisha utatia chumvi, ni kijiko kidogo cha 1/8, vanila kijiko kidogo. Utaendelea kukoroga kisha utaendelea kuongeza unga. Utaweka unga kidogo kidogo huku unakoroga, unachanganya vizuri kuhakikisha haubaki na mabonge. Yaani unga wako uchanganyikane vizuri. Utakoroga hadi pale utakapopata mchanganyiko kama huo. Kisha tunaenda kuongeza baking powder kijiko kidogo kimoja. Baking powder hakikisha unaweka mwishoni kabisa. Utachanganya hadi upate mchanganyiko kama huo. Kisha mimi naenda kuoka cupcake hizi kwa kutumia airfryer. Kwa hiyo nitapanga vikaratasi vya cupcake kwenye tray la airfryer. Kisha nitachota kwa kutumia kijiko hicho. Unaweza kutumia kitu chochote kile kuchotea mchanganyiko wako na kuweka kwenye hivyo vikaratasi. Unaweza ukaoka pia kwa njia nyingine yoyote. Hapo naenda kuoka kwa moto wa 160 ndani ya dakika 25. Keki zako zitakuwa tayari. Kama mnavyoona ni nzuri sana. Stay tuned.